Karadia kwamba jumapili jumapili njema. Naona vijana wana matarajio mengi hapa, lakini kwa haya yote tunashukuru Bwana kwa neema ambayo ametupa. Jina langu Titus Kituma, ni pasta hapa, na kuna neno la Mungu ambalo napenda tushiriki katika siku hii ya leo, hasa tu kwa sababu ya vile siku hii iko. Tumeelewa ilikuwa hapa Jumapili iliyopita, lakini kuna habari ilifika kwetu kuhusu siku hii, na napenda uwe mtulivu tu na twende pamoja mpaka mwisho wa kila chochote ambacho tuko nacho katika siku hii. Tuliambiwa kwamba kuna wageni hapa ambao si wageni wa kawaida, lakini tunasifu jina la Bwana kwa sababu ya vile ameruhusu iwe jinsi ilivyo. Napenda kwa sababu ya mazingira ya leo kuweka wazi mambo fulani ambayo ni muhimu sana kwetu. Hapo mwanzo Mungu alitamka akasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, atawale viumbe, atawale ndege wa angani, atawale wanyama watembeao na watambaao, atawale mpaka samaki baharini, na vyote Bwana akamuumba mwanadamu mwanaume kwa sura na mfano wake ili atawale. Alafu akaangalia kati ya viumbe vyote vilivyokuwepo na akamwambia mwanadamu, kwa sababu Mungu aliumba tu viumbe lakini hakuvipea majina. Lakini ikafika kipindi ambacho ametengeneza mwanadamu wa kufanana na yeye, na akasema kwamba ampe fursa aweze kunena, aweze kupeana majina kwa viumbe ambavyo Bwana Mungu ameumba. Adamu akapeana majina yote, na maandiko yanatuambia wazi kwamba hata baada ya kupeana hayo majina yote, miongoni mwa hao wanyama wote hakupatikana wa kumfaa ama wa kufanana na yeye. Mungu aliona hitaji la kupata mtu wa kufanana na yeye, akatengeneza